Love City, being a large and old city, has everything that we need to learn from. And we sought an opportunity to come and look at a few areas. In particular, we are concerned and willing and wishing to have the rapid transport that Dar es Salaam has been known for in Africa. We do not have to start ours from scratch. We only need to come and see what is happening. And even as we came in yesterday evening, we were able already to see buses that are moving very fast and, you know, being able to transport very many passengers at one go. This is one area that we are going to look at and be able to take ideas and go and use them in Kisumu. Kisumu City is a much smaller city compared to Dar es Salaam. We have just about 600 people in the night, but in the day more people come into the city, so we are about 1.2 million. And so compared to Dar es Salaam, we have a lot of things to learn. We are here now, Bwana Mayor, and if you allow us to come another time, we will come to look at other aspects of development that you've made. So precisely that is what we are here to do. Okay. Waandishi wa habari, nadhani mmesikia ambacho mwenyekiti alijaribu kusema kwamba umekuja kwanza kujifunza mambo machache katika jiji letu la Dar es Salaam. Mwenyekiti mzee wetu Onyango, karibu sana. Karibu sana. Mama Ochola, karibu sana. Amina. Farida. Farida. Okay. Karibuni sana. Ndugu zangu wanahabari, Kenya kama Kenya ni ndugu zetu. Bado kuna mahusiano makubwa sana kati ya Tanzania na Kenya. Kwanza ya kimazazi, kwamba ndugu zetu, especially wanaotoka Kisumu, wanaishi katika ukivuka tu Tanzania, maeneo ya Shirati, karibu sehemu yote ile ni rafiki zetu Wachaguo wengi sana, na inasemekana kwa hapo walianzia kule na makati. Kwa hiyo mnaweza kuona ukaribu tuliokuwa na nyie kwa maana ya undugu. Lakini kitu kingine lazima mjue kwamba Kenya ni sehemu ya Afrika Mashariki, na kwa kuwa ni sehemu ya Afrika Mashariki, tupo tayari kujifunza kutoka kwenu na nyie mje mjifunze kutoka kwetu. Na naamini hamjakosea kwenda kujifunza. Mmekuja Dar es Salaam, karibu sana. Dar es Salaam kama Dar es Salaam ni watu wa karibu sana, watu wa starabu sana. Hapa hautaona mtu anakuibia pochi wala chochote, Mama Ochola. Ni watu wema sana, kama unavyoona hata waandishi wenyewe, watu wema sana. Kwa hiyo mwenyekiti, nikukaribisha sana katika kipindi chote utachokuwa hapa wewe na wageni wako. Sisi tunasema kwamba tutakupa ushirikiano. Utaona kwamba kuna huu habari za mwendo kasi ambao mmeisemea, rapid transport. Tumeanza phase 1 na sasa hivi tuko kwenye phase 2. Tuna develop. Lengo letu Dar es Salaam ni kuhakikisha kwamba inapofika mwaka 2025, Dar es Salaam nzima iwe na rapid transport. Hii inasaidia. Kama mtakuwa mtakwenda mpaka kule Kimara, watu wako wanachukua 3 hours kufika hapa katikati city center. Now they use 40 minutes to 30 minutes from there to the city center. Kwa utaona hii ni afadhali sana. Juzi niliona Mheshimiwa Uhuru na baba wanazindua flyover Kisumu River North District. It's a kind of flyover. Yes. Nasema haya mambo ni mazuri kwa sababu yanapunguza foleni ya watu wetu. Nairobi najua yenyewe ina shida kubwa ya jam,
compared to Kisumu. Naijua vizuri Kisumu. Naijua vizuri Kisumu bwana mwenyekiti. Nimefika huko na kujua. Kambia wana watu wengi sana. Lakini kadri ninapokwenda ni vizuri mkachukua hiki mlichokiona hapa. Mkaenda kuimplement pale. Kwa sababu kila siku tunapozidi kukua watu wanazidi kuongezeka. Eh? Watu watatoka Nyamira watakuja pale. Watu watatoka Kisii watakuja pale. Watu watatoka Migori watakuja pale kweli. By the way watu watatoka Wembe watakuja pale kweli. Ama nakosea kutaja pale Mifarini. Kwa hiyo mji wa kwenu pia ni mji ambao unakuwa kwa kasi. Umetuambia hapa watu 600 wanakuwepo maeneo ya usiku. Lakini asubuhi ni zaidi ya 1% hivi. Kwa hiyo ukiangalia kufanya projection after 10 years maybe mtakuwa mnaongea watu milioni 2 milioni 3 wanaokata. Na kwa nini Kisumu? Kwa sababu kwanza iko pembezoni mwa ziwa Victoria. Kwa hiyo inaruhusu miingiliano, shughuli za kibiashara iko. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana kwa muendelee kujifunza kile ambacho mtakiona kizuri. Mchukue. Nimeambiwa hapa wataalamu wetu watakupitisheni kwenye West. Muangalie jinsi ambavyo tumekwenda. Hatujapiga hatua sana lakini angalau tumefanya kwa kwenda. Watawapitisha mtaona mwenyekiti. Mkiona ni kizuri, chukueni mpeleke nyumbani. Lakini pia kitu kingine hapa Dar es Salaam bahati mbaya nyewe wa Kenya mna matatizo ya ardhi. Sisi kwetu kwa hiyo sio tatizo. We don't have that problem. Land hatuna shida. Tuna maeneo makubwa ambayo tumetenga kwa ajili ya dampo. Kwa hiyo sasa hivi tulikuwa na dampo moja kubwa kitumeongeza mingine mawili makubwa ambayo yatumika na watu. Na why? Kwa sababu Dar es Salaam sasa ni mji wa kwanza Afrika Mashariki kuwa na watu wengi. Hakuna mji mwingine wenye watu wengi. The second Nairobi and then Kampala. Now we are around 6 to 7 million. Naona watu ni wengi. Nairobi nao wajatoka na 4 million. Kwa hiyo sisi tunalazimika kufikiri kwa ukubwa ili kuhakikisha kwamba tunahutubia, tunahudumia watu wetu wa Dar es Salaam. Lakini ni waombe, hii sio mara ya mwisho. Njooni hapa ni nyumbani kwenu. Mkija hapa kuna jambo la kujifunza, mtajifunza. Na sisi fungueni milango tuje kwenu mwenyekiti. Karibuni. Tuwatembelee. Tuwatembelee kwa sababu tutakuja huko tuona nyie mmepiga hatua kwenye nini? Kwenye nini mmepiga hatua? Hii na sisi tuchukue tuwalete watu wa Dar es Salaam. Kwa sababu wakipata hii kitu vizuri, basi ndio huduma za jamii zinakuwa zimeboreshwa, lakini si kuboreshwa tu, zinakuta zinamfaidisha mwananchi wa kawaida. Najua sisi Mungu ametupa nafasi hizi Farida pamoja na mama Onyango, mama Ochora, kwa sababu moja tu, tuwatumikie watu wale ambao tuweka madaraka. Kwa hiyo salamu yangu, najua mtakuepo hapa mpaka tarehe 11, nimeambiwa na management, nadhani tarehe 11 hiyo management wataangalia namna gani ya kuweza kwa pamoja sisi wote pamoja, na mimi nitaweza kusema kwa heri mrudi nyumbani kule Kisumu. Otherwise nitapokuwa kule tena nyumbani, tusaidieni, sauti yenu isaidie. Mipakani sasa hivi sioni kama soko limechangamka sana. Nimepita Taveta, nimepita pale Sirari, pale Hispania, naona ukikompare 3 years huko nyuma na sasa hivi, kama tume muangalie namna gani mnaweza kufanya, kwa sababu mazao mengi yalikuwa yanatoka Mwanza, mchele unapeleka Kisumu. Do you remember those days? Yes. Maharagwe yanatoka Mwanza yanakwenda Kisumu. I don't know today, how about today? Lakini nafikiri tuendelee kuboresha mahusiano yetu nchi na nchi, watu wetu waendelee kuwa na neema. Kwa hiyo nadhani hilo ni jambo jema sana. Nyie mkileta vitu kwetu huko Tanzania, na sisi tunaleta kule kwenu. Tanzania na Kenya vinakuwa, watu wetu wanakuwa kiuchumi, lakini na sisi viongozi tunatimiza wewe. Mwenyekiti, ni hayo tu. Asante sana. Asante sana bwana wangu. Shukrani sana. Asante sana. Mama Shona. Thank you very much. Thank you a lot. Farida. Nasi pia tumetoa shukrani sana. Nashukuru sana. Tutakutana hapa siku ya Ijumaa. Nadhani ni Alhamisi. Mtapanga namna gani tutaweza kuwa pamoja. Sasa what next? Msaidi, unaweza ukaendelea na majukumu mengine na vyombo vya habari, tutabaki nao wachache. Wengine wako Dar Rapid Transit wanapata presentation kule.
tarehe 11 watakuwa na tour ya jiji la Dar es Salaam tutakuwa nao kwa mtapewa taarifa tena. Tunashukuru sana. Mwenyekiti, nakushukuru sana. Sasa uendelee kuangalia Dar es Salaam ipoje sasa. Na tayari nasema karibu kitu. Ukirudi nitawaeleza vile umetukaribisha nasi pia ufanye mpango uje. Yes. Najua nataka kupita kwenda Kisumu. Otherwise tupitie Mwanza. Kwa sababu tukipita Taveta tutakiwa twende mpaka Nairobi. Ndio turudi tena Mwanza. Mwanza hapa tutaingia Sirari. Tunapita Awembe. Tunakunja hapa. Nakushukuru sana. Asante sana mwenyewe. Basi endeleeni wataalamu wetu kuwapa presentation. Nawashukuru sana. Asante.